Emirates Stadium ni mchezo kati ya Arsenal zigana za kimkaribisha Nottingham Forest, na hii ni English Premier League. Na tukiangalia vile vile katika lineup hapo kwa wenyeji ambao ni Arsenal, the Gunners wanaenda kutumia formation ya 4-2-3-1 huku Jesus Gabriel akiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hii ya Arsenal the Gunners, na huku Tomiyasu akicheza kama left back akimpisha Tine. Na vile vile katika kikosi hiki cha Arsenal midfield pale kuna Partey pamoja na Granit Xhaka, na vile vile katika kikosi hiki cha Nottingham Forest wakitumia formation ya 4-3-3 huku Lingard Awoni pamoja na Gibbs White wakiongoza safu ya ushambuliaji ya timu hii ya Nottingham Forest. Na vile vile katika tukiangalia hapa katika standings hapa, Arsenal the Gunners ambao ni wenyeji wanashika nafasi ya pili kucheza mchezo 12 na kuvuna alama 28, na huku Nottingham Forest wakishika nafasi ya mwisho kabisa kucheza michezo 20 na kuvuna alama 9. Thanks for watching and have a good day. This is Real Sports.